madaktari wako strike. Lakini hawa bado wanapiga kelele kuhusu kujenga nyumba. Badala waangalie vile watu wanakufa, enda hapa Makadara uone vile watu wanakufa. Watu wanakufa sana hapa Makadara. Lakini hakuna kitu hawa watu wanafanya. Wale wanasema tu kwa wanataka kuajiri madaktari wengine. Yale ambayo ninaona katika taifa la Kenya, ninaomba ya kwamba kanisa linatakikana kurudi liombe. Kanisa linatakana kuomba, wachungaji waungane pamoja waombe, kwa sababu sioni mambo mazuri yanapokwenda. Watoto wa shule, bursary, scholarship hakuna. Walimu wanalia, na tena tuna uhaba wa walimu. Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili, uchumi umekuwa mbaya zaidi sana. Swala la tatu ni magonjwa ambayo yanalipuka usiku na mchana. Na ugonjwa haujui mtoto, ugonjwa haujui mtu mzima, ugonjwa haujui tajiri na maskini. Ugonjwa unaingia. Lakini siku ya leo nashangaa madaktari wakose pesa, walimu wakose pesa, hata walinzi wakose pesa, ati kwa sababu tunangangania kiti cha AU. Kwani huyu Mkenya ataendelea kuteseka mpaka lini? Wewe Rais Ruto ulikuwa asola, my friend. Uliuza kuku mtaani. Mimi nilikula kuku yako, my friend, pale Tarubu. Nilikula kuku yako pale Kipkare. Lakini mara hii siwezi kukufikia, lakini nakuomba unisikie. Angalia taifa la Kenya. Angalia wa Kenya vizuri. Sisi tunakuombea Mungu akupe hekima na maarifa. Watu hawawezi kulala njaa. Watu hawawezi kufa kwa mahospitali. Watoto wetu hawasomi. Vijana wetu hawana kazi. Hata pesa za wazee pia zinaibiwa. Alafu huku nasema mmetenda pesa kwa ajili ya mtu fulani kwenda kupigania kiti cha Afrika. Hao watu wenye wanakufa Kenya, hata mbele ya Mungu, sujiangalie. Please wa Kenya, unisamehe kuongea hii lugha. Madaktari wetu wamegoma saini siku 10 na kitu. Hawajali maslahi ya Wakenya wenzao. Wamegomea serikali. Mimi niko Mombasa. Naongea kutoka Mombasa. Mkuu wa idara wa health wa Mombasa County, mahali mimi nipo saa hii, hatujasikia ukitoka kwa media ukiambia serikali hivi. Madaktari wetu ni kiasi kadhaa katika Makadara Hospital. Bado tumelack madaktari fulani ama kiasi fulani na masas kiasi fulani ndio tunahitaji kwa serikali. Mkitoka unatoka tu unaenda kumgomea serikali, ni haki yenu. Mnataka nyongezo wa msara, mnataka wale marafiki zenu ndio waajiriwe kazi, interns. Nikisema hivyo nasema ukweli, hata kama utanipiga unipige, lakini interns ni marafiki zenu. Kwa sababu wakati walikuwa wamehitimu wakitolewa kwenye chuo kikuu, wale ambao wametokea KMTC walikuwa namba yao ilikuwa kubwa. Wote walikuwa interns. Wote waliajiriwa na serikali wote. Na wote waliwekewa contract ya 1 year ama 4 years. Si wengine wako nje? Sasa wale ambao wako nje, hatujasikia mambo yao kama hawa wanaongea. Madaktari wote waliotolewa, nurses wote wa Kenya ambao walihitimu, hawatetei, wanawatetea marafiki zao. Hapo sio haki kweli. Si haki. David Yatela, daktari mkuu ambao anaongoza madaktari Kenya, hebu rudi chini ufikirie mara mbili.
kwanza wewe unalipwa pesa nyingi, haufai kuongoza mgomo. Kuna wengine wa Kenya wamesoma hawana hata kazi, wanatafuta hata kazi na wajapata miaka kumi, hawana hata shilingi mfukoni. Wewe afadhali unalipwa, hata kama unalipwa shilingi 50 unalipwa. Umepewa NHIF, umepewa vitu vyote yote, umepewa hata nini wa nyumba, umepewa hata gari, umepewa kila kitu, umepewa na bado unalidi wengine wanakufa hospitali kwa sababu ya wewe. Mimi nikikutana na wewe David Atela, ile tiaga sijakutosha, ile tiaga. Na siku ile ambayo ulikuwa umepigwa tiaga, nani alikutibu? Kama madaktari wote wako nje, ulitibiwa na nani? Unangojea wale wengine wagome, wewe ukiumia uende kwa private hospital. Sisi hatutaenda kwa private hospital. Tunataka serikali urudi kwa kazi, tuende kwa hospitali ya serikali. Nendeni mfanye kazi, ukichoka na kazi yenu, nendeni nyumbani. Ndio maana hata rais amekataa kuongea na nyinyi. Hamna aibu hata Kenya. Ya pili, saa hii nasema ukweli, hata serikali akipenda aje anishike, nasema ukweli. Private hospitals ziko nyingi zaidi ya serikali Kenya. Ziko nyingi zaidi. Na hizi private hospitals ni madaktari ambao wameajiriwa na serikali, ndio wanachukua vitu vya serikali wanaenda kubea private hospital nje. Utakubali na mimi? Serikali chukua hatua, ufanye uchunguzi, ujue private hospitals hizi ni za nani. Kama ni ya daktari ambao ameajiriwa, mfute kazi. Futeni hawa kazi. Naona maana. Futeni hawa kazi. Amepewa kazi, ameajiriwa, badala afanye kazi amalize. Unaweza tafuta daktari kwa hospitali, unaambia ngoja siku fulani na ugonjwa inakuuma. Ukianza kumngoja hiyo daktari baada ya 3 days umekufa. Si umekufa? Badala kae Coast General, hangoje wagonjwa awashauri watibiwe, bado usikia yuko wapi? Yuko sijui wapi? Yuko sijui South Africa, yuko sijui Nairobi, yuko sijui Nyanza. Ni daktari yupi? Ni international doctor? Ameletwa na international ama ni wa Kenya? Serikali hakikisha umeweka daktari mkuu ambao anashauri wagonjwa na wadaktari wengine katika Coast General, Nairobi, Kisumu, Mombasa na everywhere in Kenya. Tusitafute daktari, tusingoje daktari mkuu atushauri sijui nini na nini. Ukitaka tu mdaktari wa fulani, ngojea siku fulani. Mimi siku moja nitakuja hospitali, nitawaanika wazi na hakuna mahali utanipeleka. Kama umeajiriwa kazi, fanyeni kazi. Kama umeshindwa na kazi, nendeni nyumbani. Hata sisi ni madaktari, tunataka kazi. Ama lazima nikuoneshe barua yangu ndio ujue mimi ni daktari? Siku hiyo ndio utajua mambo ya sahi. Kuna kitu inasumbua wa Kenya sana, madaktari wako strike, lakini hawa bado wanapiga kelele kuhusu kujenga nyumba. Badala waangalie vile watu wanakufa, enda hapa Makadara uone vile watu wanakufa. Watu wanakufa sana hapa Makadara, lakini hakuna kitu hao watu wanafanya. Wale wanasema tu kwa wanataka kuajiri madaktari wengine, hata wajiri daktari wengine. Na hawa wengine kuna kitu inaitwa experience. Kuna madaktari kuna kitu inaitwa experience. Sasa nyuna watoa hapa, unaleta new employers, automatically kuna kitu utaona itakuwa tofauti kwa hiyo hospitali. Sasa hii watu wanakufa, the only solution ni kuwa waangalie zile vitu hao madaktari wale sign kitambo, wahakikishe kuwa wa implement hizo vitu. Na Ruto akiwa kwa campaign alihakikisha kuwa hizo vitu atazifanya. Sasa hii ameziba masikio.